Karibuni, tuangalie maswali ya chozi la heri ambayo yamewahi kutahiniwa katika mtihani wa KCSE. Kumbuka, huu ndio mwaka wa mwisho wa kutahini chozi la heri. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie ni maswali gani yametahiniwa. Yatatusaidia katika kufanya utabiri, tunatarajia maswali ya aina gani. Mwaka 2019 ndio ulikuwa mwaka wa kwanza kutahini chozi la heri, swali likawa la lazima. Swali la A kulikuwa na dondoo. Sasa haya ameapa kisogo. Kufunguliwa kwa kituo hiki ni kama mana iliyomdondokea kinywani kutoka binguni. Swali la kwanza, romani ya kwanza wakaambiwa eleza muktadha wa dondoo hili. Romani ya pili bainisha tamadhali mbili za usemi ambazo zimetumiwa katika dondoo hili. Alafu fafanua muhimu wa mhusika anayerejelewa katika dondoo hili katika kuijenga riwaya hii. Hiyo ilikuwa sehemu ya A. Sehemu ya B wakaambiwa jadili mikakati mwafaka ambayo vijana wanatumia kukabiliana na hali yao ya maisha kwa kuwarejelea wahusika wafuatao. Chanda chema na Dick. KCSE mwaka 2020. Hapa kulikuwa na maswali mawili ya chozi la heri, swali la pili na swali la tatu. Swali la pili ni swali la dondoo. Kwa hivyo mwanafunzi alistahili kusoma dondoo kisha ajibu maswali. Wacha tusome dondoo lenyewe. Mara moyo unaanza kumwenda mbio na vipapasio vya akili yake kusimama wima. Anajihisi kama anayetarajia kuanza kinyang'anyiro kikali cha upiganaji masumbwi. Kwa mbali anasikia mbisho hafifu. Anatoka nje kwenda kuitika mbisho huu. Mara anasikia moyo wake ukimwambia, yako ya 40 imefika. Swali la kwanza walikuwa wameambiwa eleza muktadha wa dondoo hili. Swali la pili, jadili aina mbili za taswira katika dondoo. Alafu swali la tatu, bainisha vipengele vingine vinne vya kimtindo katika dondoo hili. Alafu kulikuwa na sehemu ya ba, jadili umuhimu wa mandhari katika kuijenga riwaya hii ukirejelea kituo cha afya cha mwanzo mpya. Pale alama zilikuwa 10. Kwa hivyo pale tukaona umuhimu wa mandhari katika kujenga riwaya. Na vile vile tukaona wametahiniwa aina za taswira. Swali la tatu, vile vile walikuwa wamepewa dondoo. Na tutaanza kwa kulisoma dondoo lenyewe, linapatikana katika ukurasa wa 181 katika kitabu cha chozi la heri. Wakati kama huu Mwangeka angejitanua kifua na kusema, mimi ni mwana wa Mhunzi, na bila shaka wa Mhunzi asipo sana huvuvia. Babangu hakuna linalomshinda katika uwanja wa upasuaji. Ni kama yule mbambe wa kivita aliyepigana na Akavi kuwaokoa mifugo wa ukoo wetu kutokana na kutekwa na jamaa hawa ambao siku hizo wakiamini ndio waliotunukiwa na Maanani jukumu la kuwamiliki ng'ombe wote. Baba huniambia kuwa mara nyingi huwafufua maiti katika chumba cha wagonjwa mahututi, akawatoa kwenye mashine na kuwarejeshea uhai, jamaa zao wakitazama hivi hivi. Hilo usilione dogo, tet, baba si tofauti na huyo fumo liongo tuliokuwa tukihadithiwa na nyanya. Eti bwana huyo angeweza kuinua tani ngapi vile za chuma? 100, Mwangemi angemkumbusha mwenzake kila mara. Na swali lilikuwa changanua mtindo katika kifungu hicho. Swali hilo lilikuwa na alama 8. Alafu sehemu ya ba katika swali hilo la tatu, kwa kurejelea kisa kinachosimuliwa kuhusu Mwangeka, Mwangemi na babu yao, jadili mchango wa familia katika kuendeleza desturi za kijamii. Alama 12. Mwaka wa 2021, mtihani ambao ulifanywa mwaka wa 2022 mwezi wa Machi, swali la riwaya halikuwa la lazima. Vile vile walitahini maswali mawili, swali la pili na la tatu. Swali la pili lilikuwa swali la insha, jadili nafasi ya mwanamke katika kuendeleza ukiukaji wa haki za kibinadamu katika riwaya ya chozi la heri. Nafasi ya mwanamke katika kuendeleza ukiukaji wa haki za kibinadamu katika riwaya ya chozi la heri. Swali la tatu, wakawa pia na lile lile swali la kuchanganua mtindo katika dondoo.
na dondoo lenyewe lilikuwa linasoma hivi: una bahati sana mwenzangu, alisema Kairo siku moja. Waliandika vibaya Kairi, lakini ilikuwa Kairo. Wewe hujapitia tuliopitia, tulitendwa ya kutendwa. Siku hiyo tulipofurushwa kwetu kama takataka, tulitanga na njia bila kujua tuendako. Mama mbele, sisi nyuma. Mama amebeba kitinda mimba ambaye baadaye alishindwa kukamilisha safari. Roho yake changa ikakatika papo hapo mgongoni mwa mama. Amemezwa na njaa na ugonjwa wa udhaifu na wa mapafu. Mama alituelekeza kando ya njia, tukaingia kichakani kiasi. Sijui alikotoa kiserema alichokitumia kuchimba kaburi lenye kina cha haja. Tukaufukia mwili wa ndugu yetu, huku kilio cha uchungu na jitimai kikihanikiza kote. Ulifaa kuchanganua mtindo katika dondoo na alama zilikuwa 10. So, sehemu ya ba ya swali la 3, jadili nafasi ya wahusika wafuatao katika kuijenga riwaya ya Chozi la Heri. Mara nyingine tena, nafasi ama umuhimu wa wahusika katika kujenga riwaya imetahiniwa. Kuna mhusika Sizarina alama 5 na mhusika Tila. Ueleze jinsi wahusika hawa wanaijenga riwaya ya Chozi la Heri. Kwa hivyo umuhimu wa wahusika umetahiniwa mara nyingine. Mwaka wa 2022, swali la Chozi la Heri lilikuwa la lazima tena. Walipata swali la dondoo. Dondoo inasoma hivi: ni vyema kujifunza kuishi na wenzako bila kujali tofauti za ukoo na nasaba. Elimu inapaswa kuwa chombo cha kueneza amani na upendo, wala si fujo na chuki. Mwenzako labda ana hofu kwa vile anaona uhuru wake umeingiliwa. Pengine hata ni mzaha tu. Swali la kwanza, wakahitajika kueleza muktadha wa dondoo. Vile vile swali la pili, fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili. Kwa mara nyingine tena, mandhari, umuhimu wa mandhari unatahiniwa. Na swali lingine, jadili mbinu anazotumia msemaji na wenzake wa jinsia yake katika kukabiliana na matatizo wanayokumbana nayo maishani, kwa kurejelea riwaya ya Chozi la Heri. Alama 10. Na swali kama hili lilitahiniwa mara ya kwanza ya kutahini Chozi la Heri mwaka 2019, na ambapo waliuliza tujadili mikakati ambayo vijana wanatumia kukabiliana na hali yao ya maisha. Kwa hivyo wanaangalia zile mbinuishi, ni mikakati gani watu wanatumia kukabiliana na hali zao za maisha. Tumeona wanawake na pia vijana wametahiniwa. Naam, hayo ndio maswali ambayo yamewahi kutahiniwa kuhusu Chozi la Heri. Mwaka huu, mwaka wa mwisho, tutarajie nini? Nitatoa majibu katika video ya pili na vile vile tujaribu kuangalia utabiri. Natumai lakini umefuatilia ni maswali gani yameulizwa sana. Umeona swali la kuchanganua mtindo limetamalaki sana. Vile vile umuhimu wa mandhari umetamalaki sana. Vile vile umuhimu wa wahusika. Umuhimu wa mandhari na umuhimu wa wahusika, tunastahili kuangalia ni maudhui gani yanakuzwa, tuangalie plot inaendelezwa namna gani, na pia dhamira ya mwandishi inaendelezwa namna gani katika mandhari hayo au kupitia wahusika waliotajwa. Naam, tuendelee kuelimishana. Usikose kusubscribe ili upate video nyingi.